Kuna aina 4 ya wanawake ambao wewe mwanaume ukioa unaweza ukaishia kujuta kwa maisha yako yote. Aina ya kwanza ni aina ya wanawake ambao wamekosa malezi ya baba tangu utotoni. Na hapa sizungumzi wale ambao baba zao walitangulia mbele ya haki. Nazungumzia wale ambao familia zao ziliseparate, yani baba na mama walishindwana wakaamua kuachana. Kwa hiyo mama akawachukua watoto wake akaondoka nao, akaenda kuwalea yeye peke yake. Na kwa bahati mbaya mama akawalea watoto wake katika malezi ya kuwajengea chuki dhidi ya baba. Kaka yangu, ukikutana na mwanamke wa namna hii utajuta kwa maisha yako yote. Na kuhakikishia, mimi sikatai kwamba wako akina mama ambao huwa wanawalea watoto wao nomo kabisa. Lakini mimi nakwambia kwenye hili, asilimia kubwa ya kina mama huwa wanawalea watoto wao katika malezi ya kuwa na chuki dhidi ya baba. Na ukae ukijua kwamba haya mambo huwa yanazidi kupanda kadri watoto wanavyokuwa. Watoto wanapokuwa wadogo, mama anawajengea chuki ya kumchukia baba. Watoto wanapokuwa, mama anaanza kufunguka kuzungumzia zile story sasa za ukubwa kulingana na umri wa watoto walionao. Kwa hiyo mwanamke akishajenga chuki dhidi ya baba, hawezi kukupenda wewe mwanaume. Na isitoshe akapitia kipindi cha kukua mpaka amekuwa mkubwa, akaanza kusikia kwamba baba yenu alinifanyia hivi, baba yenu vile na vile. Kwa hiyo anaanza kujua kwamba ina maana wanaume wako 1 2 3. Kwa hiyo akina mama wengi wanajikutaga kwenye zile story ambazo wanapiga na watoto wao, wanawajenga watoto wao katika chuki dhidi ya jinsia ya kiume. Sasa kaka yangu, unakuja kukutana na mwanamke ambaye kwanza amekosa malezi ya baba, na cha pili amelelewa katika misingi ya kuwa na chuki dhidi ya baba. Usitegemee kupata upendo kwa mwanamke wa namna hii. Naomba niwaambie kitu muhimu sana hapa. Ni hivi, watu tunapokutana tukiwa watu wazima, yani kipindi wewe hujui hata kupenda ni nini. Mara nyingi tunapoanza kupendana katika utu uzima kwa mara ya kwanza, watu wengi sana huwa tunajitahidi kuonyesha upendo ambao tuliupata katika familia zetu. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana mara nyingi huwa unasikia wanasema kwamba mtoto akilelewa katika familia ambayo hakupata upendo, hawezi kutoa upendo. Huo ni ukweli. Yani sisi tunapokuwa katika utoto huwa tunakuwa tuna tanki ambalo tunahitaji lijazwe upendo. Sasa lile tanki likiwa tupu mpaka nimekuwa mtu mzima, maana yake mimi siwezi kuwa na cha kutoa kwa mtu mwingine kwa sababu sina. Sasa kumbuka, huyu mwanamke amelelewa kwenye malezi ya kuwa na mzazi wa upande huu mmoja. Kwa hiyo amekosa mapenzi ya mzazi mmoja. Kwa hiyo tanki lake liko nusu. Kwa hiyo anatafuta mtu pia wa kujazilizia lile tanki lake lijae upendo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo unakuta huyu mwanamke kwanza hajajifunza kuwapenda wanaume, pili ana chuki dhidi ya wanaume, cha tatu huwa anataka kuwa mtu wa kutritiwa kama malaika. Hili swala wanaume wengi sana huwa wanalalamika. Unajua kwa nini wanawake wengi ambao wamelelewa na mama peke yake huwa wanasumbua sana kwenye ndoa? Kwa sababu kwanza hawajajifunza namna ya kuishi na wanaume, na cha pili wana lile pengo la upendo. Kwa hiyo walio wengi wanajikuta wakipata wanaume wanataka kuanza kulelewa kama watoto. Yaani ule upendo ambao aliukosa utotoni mwake, lile pengo ambalo baba alikuwa hayupo, anataka sasa mume alizibe. Kwa hiyo huyu mwanamke huwa anajikuta katika hali ya ulafi. Anataka wewe unampenda sana, anataka wewe unamjali sana, anataka wewe unamthamini sana. Yaani kila kitu yeye kiwe kina upendeleo kwa upande wake, ili sasa aanze kukutazama vizuri. Yeye kwa akili yake sasa ndio anajiambia hivyo kwamba huyu mtu inabidi anifanyie 1 2 3 ili nifanye nimuone mzuri, kwa sababu mama yake kwanza alishamfunza kuwatazama wanaume katika chuki. Kwa hiyo ili aanze kukutazama wewe vizuri, inatakiwa wewe uanze kufanya kile anachokitaka. Na matokeo yake ndio maana wengi wenu mnajikuta mnasema hapana, mimi yule mwanamke nilipomoa anaendeshwa akili na mama yake. Ni kweli lazima achukue akili za mama yake. Na simaanishi kwamba hawa watoto ambao wamekosa malezi ya baba watashindwa kutoa upendo kabisa. Wanaweza kuja kutoa upendo, lakini ni mpaka wajifanyie kazi sana. Yaani hawa ni watu ambao wanatakiwa kujifanyia kazi sana, kwa sababu wao sio kama watoto wengine, kwa sababu kwenye makuzi yao wamekuwa kwenye makuzi ya tofauti. Wao sio kama familia nyingine. Wewe mwanaume pengine umetokea kwenye familia ambayo baba mama alikuwepo, kwa hiyo umesha experience upendo wa pande zote mbili. Kwa hiyo unaweza ukajitahidi kufanya kadri ya uwezo wako, ukajitahidi sana ili umridhishe. Lakini huyu mwenzako hawezi kuridhika kwa sababu tanki lake ni tupu. Kwenye upande wa baba hakuna chochote ambacho kiliingia kwake ambacho kinamfunza kuona upendo upande wa mwanaume. Kwa hiyo anakuwa hajajifunza kwamba mwanaume anatoa upendo kwa namna gani. Kwa hiyo anajikuta kila unachomfanyia anaona hakitoshi, kila unachomfanyia anaona hakitoshi, kila unachomfanyia anaona hakitoshi.
Matokeo yake wewe mwanaume unakuwa na uchovu, kwa sababu unakuwa unajitolea sana upendo. Unatumia nguvu kubwa sana kumfanya aelewe maisha ni kitu gani. Unakaa chini unamuelimisha unafanya nini, na wakati mwingine ukimuelimisha ndo anakasirika zaidi. Anaona kama sasa huu ndio ule unyanyasaji ambao mama yangu alikuwa akiuzungumzia. Kwa hiyo mwanaume utapata tabu sana kumcontrol mwanamke ambaye amekosa malezi ya baba, kwa sababu yuko mtupu kwenye upande wa baba, bado haja experience kitu chochote. Kwa hiyo unahitaji kuwa mvumilivu sana katika kumfanya huyu mwanamke aje aelewe, ajue kwamba baba naye inabidi apendwe hivi, ajue nafasi ya mwanaume. Kwa hiyo anataka muda sana na awe tayari kujifunza yeye mwenyewe. Asipokuwa tayari kujifunza yeye mwenyewe, hiyo biashara imeisha, huyo ni wa hivyo hivyo. Sijui kama unanielewa. Aina ya pili ni aina ya watoto ambao wamekulia kwenye familia ambazo mama yuko juu. Yaani wamekulia kwenye familia zenye mfumo mama. Yaani ukikutana na mwanamke wa namna hii utateseka, kwa sababu huyo mwanamke amejifunza kutoka kwa mama yake. Ukae ukijua kwamba mwanamke hata ukutreat wewe kama baba yake alivyokuwa anamtreat yeye. Mwanamke anakutreat wewe kama alivyokuwa akimuona mama yake anamtreat baba yake. Yaani anajifunza. Kwa hiyo akiona mama yake alikuwa anakaa juu ya mwanaume, yeye anaamini kwamba kumbe mimi natakiwa kuwa juu ya mwanaume, kumbe mwanaume anatakiwa kuwa chini, hawezi kunyenyekea, hajui kutoa heshima, hajui kuwa mtiifu. Yaani yeye ni mtu ambaye anataka kuwa juu sasa. Kwa hiyo ukioa mwanamke wa namna hiyo, utajikuta mnaishi kwenye mashindano sana, kwa sababu na yeye atakuwa anashindana awe juu yako. Na matokeo yake wewe mwanaume utateseka sana kumpokea mwanamke wa namna hii. Na huyu pia sio kwamba hawezi kubadilika. Anaweza kubadilika, lakini ni mpaka ajifanyie kazi sana. Sasa kama wewe unaona uko tayari kupambana naye katika safari yake ya yeye kujitambua, huyo utamweza. Lakini nakwambia ni kazi sana kuishi na mwanamke ambaye amekulia kwenye familia yenye mfumo mama. Yaani hakuona sauti ya baba. Kwa hiyo yeye wanaume automatic anakuwa anaona ni watu wa kuwa chini. Hata kunyenyekea, sijui kutoa heshima na nini kwa mwanaume yeye hajui. Yeye hajajifunza namna ya kuwatreat wanaume, kwa sababu watoto wa kike tunajifunza namna ya kuwatreat wanaume kwa heshima kutoka kwa mama zetu. Kwa hiyo nikikosa kwa mama siwezi kuwa nayo. Ni kazi kubwa sana kwa wewe kuja kunibadilisha huku ukubwani, kwa sababu hayo maisha nilianza kuya experience tangia nikiwa mdogo katika familia yangu. Sijui kama unanielewa. Aina ya tatu ni aina ya wanawake ambao wamekulia katika familia ambazo walikuwa wanabaguliwa kiupendo. Unajua hii nayo pengine hujawahi kuisikia, lakini mimi nakwambia ukweli, kuna ile namna ambavyo familia zetu huaga zinakuwa na upendeleo kwa watoto fulani. Yaani unakuta mtoto fulani ndio anapendelewa sana nini, alafu kuna yule mwingine yani yeye ni kama vile ana damu ya nyoka, yani anachukiwa, wazazi hawamwangalii nini na nini. Ukumbuke ninazungumzia swala la kwamba watu wengi kwenye utu uzima wetu tunaanza kutoa upendo ambao tulikuwa tunapewa sisi na familia zetu tukiwa watoto. Sasa ina maana huyu ambaye alikuwa hatritiwi vizuri kwa upendo na wazazi wake, manake yeye tanki lake ni tupu kabisa. Ukumbuke nimeshasema kila mtoto anakuwa na tanki la upendo ambalo anahitaji lijazwe na wazazi wake, na huo upendo ataenda kutoa na yeye anapokuwa mtu mzima kwa mtu mwingine. Sasa matokeo yake huyu mwanamke ambaye alikosa kuthaminiwa, yani yule ambaye alikuwa haonyeshi kupendwa, alikuwa haonyeshi kuthaminiwa, alikuwa anaonekana sio muhimu kwenye familia yake, mara nyingi sana utateseka sana kuishi naye, kwa sababu kwanza yeye tangia udogoni amejijengea mazingira ya kuona mimi sipendwi na mtu yeyote, mimi sihitajiki na mtu yeyote, yani zile. Kwa hiyo hawa wanawake shida yao kubwa huwa inakuwa kwenye victim. Yaani wana play sana victim hawa wanawake wa namna hii. Kwa hiyo hata wewe unapoanza kumsema kwamba hapa umekosea, anaanza kuona mimi mbona ndio nilivyokuwa nafanyiwa tokea utotoni mwangu. Mbona mimi nina roho ya kukataliwa. Mbona mimi watu hawanipendagi. Mbona mimi iko hivi. Kwa hiyo maisha yake yote yanakuwa amejijengea kama mtu asiyekubalika na watu. Matokeo yake hana upendo na pia amepitia kipindi cha kunyanyasika. Kwa hiyo yeye kila kitakachotokea kwake anaamini kwamba kinatokea kwa sababu hapendwi. Anaamini kwamba kinatokea kwa sababu watu wanamchukia yeye. Kwa hiyo hata wewe kama mume wake utakapoanza kuzungumza naye kwamba bwana, mke wangu kwenye 1 2 3 unakosea, kwenye 1 2 3 hakiko sawa, ataanza kuona kama unamuonea. Yani yeye ni mtu atakayekuwa na play victim sana, kwa sababu tangia utotoni mwake ameshuhudia yeye akiwa hapendwi na watu. Kwa hiyo kama wazazi wake tu walishindwa kumpenda, yeye haamini katika kupendwa, kwa sababu huo upendo haku experience kabisa katika utoto wake. Sijui kama unanielewa. Na aina ya mwisho ni aina ya wanawake ambao wamelelewa kwenye mazingira ya kilele mama, kudekezwa kupindukia. Yaani kama mwanamke uliyekutana naye alikuwa anadekezwa kupindukia, hiyo ndoa ndugu yangu utateseka.
Hilo umeshikilia ni yai, muda wote ukiachia linapasuka. Hiyo ndoa utaishi ukiwa unavumilia sana, kwa sababu huyo mwanamke kwanza hataki kurekebishwa, hataki kusemwa, haamini kama yeye anakosea, alishazoea kulelewa kilele mama. Unajua kuna malezi tunawapa watoto wetu inaonekana kama ni upendo, lakini sio upendo ule, ni kuwaharibu watoto, wanalemaa. Mtoto haumwajibishi anapokosea. Wazazi hapa eleweni, mtoto wako akikosea haumwajibishi, unadai unafanya hivyo kwa sababu unampenda. Haumwajibishi kwa sababu ya upendo ulionao. Wakati mwingine huo upendo unakuwa umeutafsiri vibaya. Mtoto wako inatakiwa umwajibishe akikosea, mtoto wako inatakiwa umkolomea akikosea, mtoto wako anatakiwa kuadhibiwa kwa kiwango fulani akikosea hivyo, ili awe anajua kwamba kumbe kuna hiki na hiki na mimi naweza kukosea. Kumbe kuna hiki na hiki mimi siko sawa. Sasa unakuta malezi ambayo huyu binti amekulia ni malezi ya kudekezwa sana, kupendwa kupitiliza. Ukumbuke aliyepita tunamzungumzia ambaye yeye hakuthaminiwa kabisa. Sasa huyu wa sasa hivi tunazungumzia ambaye yeye ndo alikuwa kipenzi sana huko kwao. Alikuwa anadekezwa sana, alikuwa anaonekana wa maana sana kuliko wengine. Huyu na yeye pia ni bomu. Utateseka naye sana. Yaani huyu ndio wale ambao dakika 2 ameshabeba begi huko kwao. Umeamka tu umemsema hiki ameshabeba begi yuko kwao. Sijui mke wangu hapa umekosea, ameshabeba begi yuko kwao. Hajui kuvumilia, hana chochote, ustahimilivu hakuna, kwa sababu yeye anaamini anatakiwa kutritiwa kama malaika. Anataka umtreat like angel. Yaani yeye kama malaika hapa duniani. Haamini kama yeye anaweza kukosea, haamini kama na yeye ana changamoto. Hakuna wanawake wenye drama kama waliopitia maisha ya kulelewa kwa kudekezwa. Hawa malele mama hawa waliolelewa kimayai wanasumbua. Kwa sababu hawakubali kubeba jukumu lao la kukubali kwamba wamekosea. Mara nyingi wao hata wakileta changamoto kwenye ndoa zao wanapenda sana kukimbilia kwao. Na kwa bahati mbaya nimeshakwambia kwao alikuwa ni mpendwa, maana yake alishachaguliwa na familia. Wewe kule ukienda na komwe lako hilo kaka yangu na ndevu zako hizo utaenda kudhalilika. Ukifika kule wanakushushua. Unaonekana wewe ndio unamkosea kwa sababu familia yake ilishamweka kama mpendwa. Kwa hiyo huwa wanaendelea kumhesabia kama mtoto. Hata kama ameshakuwa mtu mzima, wazazi wanajisahau, wanaendelea kumtazama kama mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu hata wao walishindwa kumwajibisha, wewe ukimwajibisha wanaona kama unamkosea. Kwa sababu hata wao hawakufanya hivyo. Ndio maana unasikiaga wale wengine wanaongea maneno kwamba unampiga mtoto wangu wewe kama nani? Mtoto wangu kwangu hajaua. Ulilipa shingapi? Kwa shingapi ulionipa ndio uanze kumpiga mtoto wangu? Ndio uanze kumsimanga mtoto wangu? Ndio ufanye nini? Rudi mwanangu nyumbani, huku kwenu hujaua. Hizo kauli za namna hiyo ina maana huwa zinatokea kwa wale watoto ambao ni malele mama sana kwao. Kwa hiyo yeye hawezi kuwa mwajibikaji, na pia familia yake haiwezi kumfunza kuwa mwajibikaji, kwa sababu tangia utoto wake amelelewa akiwa na namna hiyo hiyo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wanaume, mimi naomba niwaambie tu ukweli. Ninapozungumzia swala la wewe kuchagua familia ya kwenda kuoa, maana yangu ndio hii, kwamba ukioa kwenye familia isiyoeleweka imekula kwako. Na simaanishi kwamba haya makundi yote niliyoyataja hawawezi kubadilika. Jamani, hawa nao ni binadamu. Hata kama amelelewa kwenye mazingira kama lele mama, hata kama amelelewa kwenye mazingira ya kutozingatiwa sana kwao, hata kama amelelewa na mama peke yake, hata kama amelelewa kwenye mfumo mama, anaweza kubadilika. Lakini hawa ni watu ambao wanatakiwa kujifanyia kazi sana. Kwa hiyo ukikutana naye kama yeye hana nia hata ya kujirekebisha, utateseka. Kwa sababu kwanza makundi yote niliyokutajia kwanza hawaaminiki kama wana makosa. Hicho ndio kibaya zaidi. Wakati ili wao kubadilika kutoka huko inahitaji wao wakubali kwamba hata wao wanaweza kukosea. Yule ambaye alikuwa anakataliwa sana hatakiwi kuendelea kuplay victim. Anatakiwa kujua pale ameshatoka kwenye familia, ameingia kwenye maisha tofauti, ameingia kwenye maisha ya mtu ambaye amempenda. Sasa matokeo yake na yeye pia anakuwa mlafi. Yule ambaye amelelewa kwenye mazingira ya kutokukubalika anakuwa mlafi, na yeye anataka kubembelezwa, anataka kupewa upendo sana, anataka kupewa kipaumbele sana, anataka kuchukuliwa yeye kama malaika. Ukisema hiki anaona na yeye unamnyanyasa, unamrudisha kwenye yale yale, anaona kumbe na wewe umkubali kama wazazi wake. Kwa hiyo ni shida. Kuishi na haya makundi ya watu niliokutajia hapa ni shida, na chanzo ni malezi. Kwa hiyo mimi nashangaga ambapo watu wanaolewa watoto peke yao wakizungumziwa haya wanapokasirika. Lakini huu ni ukweli. Watoto wakija kuwa watu wazima wanasumbua, wanakuwa na shida. Hata kama akiwa wa kiume, fikiria, tanki lake halina upendo wa baba, atafanya nini sasa? Hajui hata yeye kama mume anatakiwa kuperform vipi kwenye familia. Na unakuta haya mama, umebaki na mtoto wako wa kiume, umeanza kumlea kama wa kike. Unamlea kimayai. Hapati nafasi ya kujifunza kuwa kama mwanaume kamili. Hapati nafasi ile ya yeye kupambana kama mwanaume. Unamlea, unambembeleza, unamdekeza. Unaamini ndio upendo. Matokeo yake akikua
hawezi kusimamia nafasi ya baba, anakuwa mtoto wa mama. Yeye kila kitu mpaka ajiulize kwako, kila kitu mpaka akae ashauriane na wewe, ni shida. Kwa hiyo mimi nawashauri, kama kuna namna ambavyo mnaweza kuendelea kushirikiana kulea watoto wenu, endeleeni. Jamani, hizi ndoa zisivunjike kiolela, kwa sababu kizazi kinachokuja kinakuwa cha shida. Watoto wanakuwa wanalelewa katika namna ya kuwa watupu. Mtoto anakuwa na tanki nusu, mtoto anakuwa na tanki robo. Kuna mwingine anabaki na mama, tena mama hamkubali, anatoka yuko mtupu kabisa. Ataenda kutoa nini kwa mtu mwingine? Kwa hiyo yale mambo ambayo huwa yanasema kwamba mtu ambaye ametokea kwenye familia ambayo hakupewa upendo hawezi kutoa upendo, ni mambo ya kweli. Kwa hiyo lazima mkae mkifahamu kabisa, huo ni ukweli. Kwa hiyo sasa hivi tujaribu sana kubadilika kwenye jamii zetu. Na pia mimi nawaambia wanaume, ukikutana na mwanamke wa namna hii, ina maana inatakiwa umfanyie kazi, umsaidie, mpeleke hata kwa matherapisti wamsaidie. Maana yake anakuwa na trauma ya utotoni ambayo inahitaji muda mrefu sana kupona. Ukumbuke wewe umekuja kukutana naye sijui na miaka 20. Miaka 20 manake toka na miaka 3 sijui 5 anapoanza kujitambua, alikuwa analelewa kwenye mazingira hayo. Kama hakupewa upendo, hakuwa anapewa upendo. Kwa hiyo mpaka aanze kujifunza kupenda sio kitu rahisi, ni kazi ngumu. Mpaka aanze kujaza na yeye sasa ajaze hilo tanki lake lijae ili akupe wewe. Ukae ukijua mtu anakupa kitu ambacho anacho. Kama hana, huwezi kupewa. Kwa hiyo kakaangu, mimi nakwambia ukweli, kama unajijua huna uvumilivu, kimbia. Ukikutana na aina hii 4 ya wanawake niliyokutajia, kimbia. Mfumo mama, kumbuka. Wanawake waliolelewa kwenye mfumo mama, kimbia. Wanawake waliokosa upendo, waliokosa malezi ya baba, kimbia. Wanawake ambao wamelelewa kilele mama sana, kimbia. Na wale ambao walikataliwa sana, kimbia. Kama hayuko tayari kujifanyia kazi na kushauri, kimbia. Lakini kama yuko tayari kukaa chini ili umsaidie, ili ajifanyie kazi, atoke huko aliko, unaweza ukaendelea kuwa naye, kwa sababu yeye ni binadamu pia. Kwa hiyo anaweza kabadilika kawa mtu mzuri. Kwa hiyo kaka zangu, ni hivyo tu. Wewe ukiona kabisa hupendi eka uwezi hayo mambo, kimbia mapema, kwa sababu utateseka. Huwezi kupewa upendo na mtu ambaye ametoka kwenye familia ambayo hakuonja huo upendo ni kitu gani. Huwezi kupewa upendo na mwanamke ambaye anawatazama wanaume kama maadui. Huwezi kuheshimika na mwanamke ambaye ametokea kwenye familia ambayo mama amemkalia baba. Kwa hiyo kaa ukijua wazi, hakunaga maisha ya muujiza. Watu wanakuwa na tabia zao hivyo hivyo kama walivyo. Kwa hiyo anapofikia utu uzima, ni kazi ngumu sana kuanza kumsaidia atoke huku. Anahitaji kusaidiwa kisaikolojia, na kwa hayuko sawa, kwa sababu ameshajijenga kwa miaka mingi akiwa amejizoesha kuwa hivyo. Sijui kama mmenielewa.